Okay, tuliku UG Lifestyles. Mwebale nyo kubanga mtu gobelida. Amanya ze waso emane. Mwili mutia jemusi nzido kubanga mtu sake virozo. Ni msupportinga. Kansu vile mwili mluja. Agama che Alicia Boss Chick. Mukwano guwango kufali. Baba fumunde kufemwe. Itu bizimu. Anyway. Kati tuja kone vile natemufari. Kakati. Nkola ne Biva Organic Guest Community Center. Biva ina matabi agenja ulu kufidadala. Mitiana, Luwero, Wanumkampala. Abembale, jinja, yona, tumeronga, tupa janjabisa, emmere, ne dagala. Emmere kulange dagali utonde, biva, bulichimwe chukuluma, biva, jachikula kaku janjabe. Teri atakenda kugera kunsonga za Rema, mulo, buliomwa vudu na ubanga wa enoza ye, because, banji chaba kuatako, echatu kau, ngo alirisenti havudu kuwendo uza ye, ye mchala, Deborah Malak. Deborah Malak ono, ye ambasada wa United States of America, ambasada wa Amerika wa Uganda, Nuzaba tulali nsambia kuchitewe chawe mba manyi wa guru wa kwagende kabala gale wa ina offices za menuji Amerika. Mchalo Deborah Malak ya nabibu wako ku weekend nga miti nze Rema na makula on one on one. Mchalo no chinga miwantifani wa Kenzo nyo ntinemu show ya City of Los ya jirimu nga kaimba kubaka tongo za kwa Afrikan. Mchalo no yomu kubavudeyo oku tayari agande nyo kulaba kwa ukana kwa Rema na makula ne Kenzo ilai bagenzo kufuna muka kofi wakati ye ne Rema. Rema yada kafatake uwanga mwa shopping yegoe za agendo kuzisa ni mamitinga kusonga za babili yamu agari yo galiti yomu kubata kizi ganyana kwa ukana kwa Rema ilambu asaba Rema asoka thinking twice kwa kuloze minu niye bilikupi agendo kula. Then, mbojiwa chisoma kandide mune Kenzo. Amuwa mkisoma. So, tetumanyo machina asoma kakubanga, wachimanga, tuliku countdown ya mkolo. Mweziwa angalino ziri kumina msafu. Mkolo kwa kumina nya. Chite giza, gusika ndeke nda kwa isachawe na dema kumia asatu. Tumenga tuku genda mkati. Mchala demu na Malaka. Awa simanchi omoliko na ye asama chimu mbubandingane. Simanyo machina asoma kakumuja kumbu leomu na chance uweri mwengamu amagumia yunga na lifetime. Amanya ze waswa Emmanuel. Mwebale njoku wanga mtufollowinga kasubire muri bulungi.